Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso ambaye anacheza ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anofahamika kwa jina la Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la namba 10, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la winga namba 11, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la winga namba 7. Sasa mchezaji huyu ameweza kutingisha kiberiti kwa mabosi wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Yani kiufupi, mchezaji huyu ambaye aliweza kusaini mkataba wa kuendelea kusalia Jangwani mpaka mwaka 2026 mwezi Juni, basi kwa upande mwingine ameweza kuandika barua ya kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sababu za mchezaji huyu kuweza kuandika barua ya kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, inatarajiwa kwamba ameweza kupata ofa kubwa kutoka kwa moja ya klabu kubwa barani Afrika na nyingine nchini Tanzania, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji watano ambao wanalipwa fedha nyingi barani Afrika. Stefan Aziz Ki kabla ya kusaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu ya soka Yanga Sports Club msimu, tunaona alikuwa na ofa nyingi mezani, lakini sababu za mchezaji huyu kubakia nchini Tanzania ni kwa sababu alikuwa anatarajia kufunga ndoa na mchezaji na mwanadada anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobeto, na wawili hawa hatimaye waliweza kufanikiwa kufunga ndoa. Kwa hiyo mara baada ya mchezaji huyu kupewa mkataba mpya wa kuendelea kusalia Jangwani, basi kwa upande mwingine kwa sasa ameweza kuandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa taarifa ni kwamba mwishoni mwa msimu Stefan Aziz Ki anatarajia kuondoka Yanga kujiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Sababu za Aziz Ki kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club ni kwamba amewaambia viongozi wa klabu ya soka Yanga Sports Club kwamba anahitaji kucheza FIFA Club World Cup kwa mwaka 2025 ambayo inatarajia kuanza Juni 14 kule nchini Marekani, ambapo ikumbukwe Wydad Casablanca ni miongoni mwa klabu 4 ambazo zinatuwakilisha kwa ukanda huu wa Afrika, ambapo kuna klabu nyingine ni Al Ahly, Esperance Mamelodi sambamba na timu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Wydad Casablanca walijaribu kumsajili mchezaji huyu katika dirisha kubwa la usajili, lakini ndio hivyo dili iliweza kufa kwa sababu mchezaji huyu aliamua kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia Jangwani. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji Aziz Ki anataka kucheza mashindano ya vilabu kwa ngazi ya kombe la dunia pale nchini Marekani. Kwa hiyo hivyo hayupo tayari tena kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani. Kwa hiyo amewaambia Yanga anakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu. Lakini habari nyingine ni kwamba kuna taarifa zinadai kwamba bosi wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanamtazama Stefan Aziz Ki na amevutiwa na mafanikio ambayo ameweza kuyapata akiwa na klabu ya soka Yanga sambamba na klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Kuna taarifa zinadai kwamba Simba wapo tayari kumlipa mshahara mara 2 ya ule wanaopokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ili nyota huyu aweze kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club katika majira ya kiangazi, yani mwezi Juni mwaka 2025 katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Simba nao pia wakaliingilia dili la klabu ya soka ya Wydad Casablanca nchini Morocco, ambayo tayari imempa ofa kubwa, na Aziz Ki anataka kuonekana zaidi katika ngazi za kimataifa, hususan katika mechi za kombe la dunia kwa ngazi za vilabu kondo. Hivyo tunaona Young Africans kwa sasa wanamtafuta mbadala wa Stefan Aziz Ki ambaye ameweza kuweka wazi anataka kuondoka Young Africans, huku Faisal Salum maarufu kwa jina la Fitoto akitajwa kwenda kuirithi nafasi
ya Aziz Ki. Tuambie neno la comment, je, ni uamuzi sahihi kwa Aziz Ki kuomba kuondoka Young Africans? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.